DJ Sports. Baada ya kutamatika kwa hatua ya makundi katika michuano ya klabu bingwa Afrika, hatua inayofuata ni hatua ya robo fainali ya klabu bingwa. Karibu mwanafamilia wa michezo popote pale ulipo, ili tuweze kuhabarishana habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Shout out sana kwako mdau wa soka ambaye tayari umesha subscribe YouTube channel yetu, lakini kama bado ni wakati wako right now kuweza kugusa alama nyekundu ili usipitwe na habari mbalimbali za kimichezo na burudani. Nami kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu kwenye dimba la michezo ili tujuzane yale yote ya kimichezo na burudani. Bila shaka tunafahamu ya kwamba ni kuhusiana na hatua ya makundi imeweza kutamatika, na hivi ndivyo virabu nane ambavyo vimeweza kusonga mbele katika hatua inayofuata ya robo finali. Mamelod Sundowns kutoka kule South Africa katika kundi A akiwa na alama 13, hivyo ameweza kuwa na kuongoza kundi katika kundi A, lakini TP Mazembe yupo kwa nafasi ya pili katika kundi hilo A mara baada ya kuvuna alama 10. Kundi B, ASEC Mimosa akiwa anaongoza kundi hilo akiwa na alama 11, lakini Simba Sports Club kutoka hapa Tanzania akiwa na alama 9 akiwa nafasi ya pili. Katika nafasi ya katika kundi C, Petro Athletic de Luanda kutoka kule Angola akiwa anaongoza kundi akiwa na alama 12, lakini Esperance de Tunisia katika nafasi ya pili mara baada ya kuvuna pointi 11. Kundi D ambapo Al Ahli kutokea Morocco akiwa anaongoza kundi mara baada ya kuvuna pointi 12, huku Da Young African akiwa nafasi ya pili katika kundi hilo D mara baada ya kuweza kuvuna alama 8 katika michuano ya klabu bingwa katika hatua ya makundi ya klabu bingwa. Hivyo hatua inayofuata ni hatua ya robo finali. Hapana shaka tunafahamu ya kwamba nini ambacho kinachokwenda kujili katika hatua inayofuata. Hivyo kwa mujibu wa taarifa, kundi A atakutana na kundi B, lakini pia kundi B atakutana na kundi C. Hiyo ni kuhusiana na taratibu mbalimbali ambazo zinazoendelea huko katika upangaji wa draw ya robo finali. Hivyo ni miongoni mwa taarifa fupi ambayo inaendelea kwa hivi sasa, lakini lolote litakwenda kujili katika draw ya makundi. Bila shaka tunafahamu ya kwamba kila mmoja anasubiri ama anahitaji kufahamu nani atapangwa naye katika draw ya makundi, katika draw ya kuelekea robo finali ya klabu bingwa Afrika. Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem, nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Asante kwa heli.